Jambo. Kwa majina naitwa Byamungu Fazili. Majina maarufu kama RJ Raji. Niko hapa kukutia moyo. Nenda ukahesabike katika sensa ya mwaka 2020. Haijalishi hali, mapato yako na umri wako kwa wewe kujisajili katika sensa ya mwaka huu wa 2020. Vivyo basi, nenda katika website hii au pigia nambari hii leo. Hivyo utakuwa umemaliza kujisajili. Hivyo basi, inachukua dakika 5 tu kwa kujisajili. Na ukifanya hivyo, utakuwa umeleta tofauti katika jamii. Tafadhali, kaorozeshwe leo.